This is part 2 ya maajabu 15 yalionishangaza nchini Canada. Fuatiliana nami hadi mida ya mwisho. Ajabu la 5 ambalo nimekutana nalo nchini Canada ni kwamba mtu mwenye gari nzuri sio njoo mtu mwenye pesa nyingi. Tofauti na kwetu Afrika, mtu kama ni tajiri lazima uwe na gari. Kwetu Afrika pia, mtu mwenye gari nzuri zaidi yako yani ni tajiri zaidi yako. Yeah, mtu anaweza kuwa yuko na pesa zaidi yako lakini wewe una gari nzuri zaidi yake. So here it's just a matter of choice. Yani una decide nini unahitaji. Yani sio lazima eti kama una pesa nyingi inabidi kuna gari nzuri. No. Yani unaweza kuwa na pesa na unaamua kutembea na mguu. Unaweza kuwa na pesa unakuwa na gari ya kawaida kabisa kawaida. Hapana, kwa sababu hauna pesa. Pesa unazo, sijui account yako imejaa vizuri, lakini una gari ya kawaida. Unaweza kuwa na gari zaidi hata ya ministry. Unaweza kuwa na gari zaidi ya nani. It's your choice. Na mtu sio title yake ndio namfanya kuna gari nzuri au nini. Unaamua wewe peke what you want. Yani ni matter of decision. Na hakuna mtu akuzarau mwingine eti huyu anatimbia gari ndogo, ati anatimbia gari kubwa. Hayo hayapo kabisa. Canada hayo hayapo. Sasa zingine mwenye yuko anatembelea gari ya kawaida, yeye ni tajiri zaidi yako. Ana pesa zaidi yako. Yeah. So katika maajabu ambayo nimeyakuta ni hayo. Maana kwetu tunazoea tofauti na hivyo. So hayo yamenishangaza. Ajabu la 6 ambalo nimekutana nalo Canada ni kuwa hakuna kazi kubwa na hakuna kazi ndogo Canada. Yaani okay, hakuna kazi kubwa na hakuna kazi ndogo Canada. Yaani mmoja anaweza amua kutumika ofisini, mwingine alisoma zaidi yake anaamua kutumika kazi ya mikono, mfano kufagia, mfano kuosha masahani, mfano kunyanyua vitu. Hapana jua kusoma, ameamua. Yaani it's a matter of choice. Yaani amesoma, unaweza kutana mtu mfano ana kazi mbili. Unaweza kutana mtu kwa hii kazi, yeye ni director wa entreprise. Yeye ndio director wa entreprise. Lakini afu utaona kitoka hiyo kazi ya kuwa director wa entreprise, iko na nyingine kazi anatumika ya kufagia au ya kuosha vio, au ya kutandika vitanda kwenye mahotel. Lakini kwa kazi nyingine ni director wa entreprise kabisa, ni chief. Na kuwa chief ni tofauti kidogo na Afrika. Tofauti sana na Afrika. Hapo kuwa chief maana yake kutumika zaidi ya wenye unatumikisha. Na unatumika na wengine. Yaani na wewe ni mfanyakazi kama wengine ndani ya company. Okay? Ni mfanyakazi kama wengine. Unaweza kuwa kuna boss wako, unataka kuna entrepreneurs za mingi, mabranch za mingi, lakini na yeye anakuwa mnatumika naye vizuri tu. Some problem kabisa, mnatumika, mnapiga picha, mnafaa pati ya kazi. Na yeye ni mwanadamu sawa watu wengine. Sasa zingine hata wewe una gari nzuri zaidi yake. Sasa zingine hata unavaa vizuri zaidi yake. Yani it's a matter of choice. Hakuna mtu anaangalia ETO hii ndio title kubwa inabidi ule mwenye kuna fagia ume, yani ule ni mkandamizi. Hamna kabisa. Hayo hayapo. Yani hiyo ni kazi mzingine. Kuwa director da entreprise ni kazi mzingine. Na kuwa director hapo kuna fagia vio anakoropa. Ni choice ya mtu. Yani yeye ndo anaamua afanye nini katika maisha yake. Hayo ni maajabu katika maajabu niko nakutana nayo Canada. Ajabu la 7 ambalo nitamalizia kwa hii video ni ajabu ya kwamba watu Canada wako busy. Maisha ni yale. Yaani unaamka asubuhi, ukiamka unafungua macho, kitu cha kwanza kufikiria ni kujiandaa kwenda kazini. Yaani unaanza jiandaa, unaenda kazini. Utatoka kazini imekuwa tayari jioni. Yaani sometimes unatoka nyumbani jua halijachomoka,
unarudi nyumbani jua lishazama. Na kama uko kazini hautaona kajua kwa sababu nakuta tumefungwa poti vizuri tu. Yaani watu wakilamka wanafikiria kwenda kazini. Yaani unatoka nyumbani jua halijawaka, unarudi jua limeshazama. Hiyo ni nyingine ajabu ambayo iko Canada. Kwa sababu sometimes unajikuta kwa mwingine ana kazi mbili, mwingine ana kazi tatu, mwingine ana kazi moja according na choice yake kisa niamua kufanya. So yani watu wanaamka, yani hawezi kalia mikono uishi Canada. No. No. Sa mtu kama anakutumia pesa Africa, yani juu ya kuwa ni mtu amesacrifice jasho lake la kutumika ila aweze kutumia hela. Ati kwa ni dola 10, ati kwa ni dola 20, maana yake ametumika saa mzima kwa ajili ya kutumia hiyo hela. Na juu ya jime lakini kutumia hiyo hela ni upendo. Yeah. Hii nimeelewa ya kuwa mtu kama anakutumia hela atiwe ndogo kiasi gani Africa. Please. Mwambie asante kwa sababu amekuwa amesacrifice muda wake wa kazi na jasho na mchoko kwa ajili ya upate hiyo hela. Yaani atumike juu wewe uipate hiyo hela. Yeah, so hiyo kabisa I respect kila mtu ambaye amewahi kunitumia pesa nikiwa Africa. Sikuwahi kuelewa uzito wake, sikuwahi kuelewa how much kabisa ina touch, lakini baada ya kufika Canada nimeelewa. So I know haiko rahisi. So Mungu abariki kila mtu ambaye amenitumia pesa nikiwa Africa, my brother in Norway, mchungaji, kaka yangu Canada Ottawa, mke wangu, kila mtu ambaye amewahi kunitumia hela kabisa, Mungu ambariki.